Alléluia. Sema tufani. Tena tufani ani kapo kumasana moyoni mwangu huona ona kwa kujificha mkononi mwangu ye unificha. Unificha Bwana, umko. Embu sema tena, unificha Yesu. Adui hata nipata. Oh, unificha Bwana, unificha Bwana, umko. Sema pengine hakika naijua si hasira, si hasira, ni ya mapenzi yake Bwana. Hebu sema tena, pengine kuna tabu. Naijua si hasira, ya mapenzi. Sema unificha Yesu. Adui hata, unificha Yesu, unificha Yesu. Sema Mungu uata vigeuza iwe bali. Embu sema tena, adui wa kini udi na mimi kisungu, huyu Mungu atavigeuza. Unificha Yesu, mkombozi. Hebu sema tena.
chipo doni ani nitu fani daima sema anilindapo anilinda oro yes nitaka salama emu sema tena ni ishipo katika dunia Anilinda porohoni Nitakasa lama Haleluya Emu sema tena niishipo dunia Niishipo dunia Anilinda imani Anilinda porohoni Adui hata. Unificha Yesu. Unificha Yesu. Sema tena. Unificha. Adui hata nipata milele. Mbinguni tunayo tena heshima kushimama mbele yako kwa neema tu Bwana umetukubali ili tuweze kuingia nyumbani mwako na baba asante kwa sababu unajua kutuficha Bwana ili adui zetu wasiweze kutupata Bwana tunaamini ahadi hii tunaamini uchungaji wako Ee Bwana wetu wa majeshi. Hii ni muda mzuri ambao tunataka kupokea neno lako. Neno lako ni taa kwa miguu yetu Yesu Kristo. Bwana achilia neno lako tukayafiche moyoni mwetu ili tusiweze kukukosea ee Bwana. Asante Bwana kwa umati huu ambao umealeta ili yapokee neno lako Bwana. Tunajiunga pamoja na milioni ya watu ambao wanaotufuata kwenye YouTube Bwana wetu wa mbinguni achilia neema yako Bwana kwao ili nao wakabarikiwe nasi Bwana kupitia neno lako maana tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Amen. Amen. Unaweza kumshangilia Bwana na unachukua nafasi yako. Asante sana. Haleluya. Kwa dakika chache acha niweze kumshukuru tena. Maana lazima wakikutendea mema usikose kushukuru. Nashukuru kanisa la Kiinjili la Kiluteria Tanzania hasa zaidi kwa namna ya upekee usharika wa Kijitonyama. Kwa sababu mmekuwa baraka kwangu tokea nimefika hapa Tanzania Dar es Salaam nasema Bwana apewe sifa kwa sababu mmeniunga mkono. Hebu tushangilie Bwana ukipokea shukrani hizi. Na pia
Okay, ni salamu kutoka kanisa ambalo naongoza pale Butembo. Ni kanisa la Kibaptist. Wanasema ni wasalimu na mpokee salamu ya wazee wa kanisa bila kusahau jamaa yangu, mke wangu na watoto wangu. Wanawasalimu tena. Asante sana. Asante baba mchungaji na wote wanaoshiriki pamoja na wewe katika kamati ya uongozi. Nasema asante kwa kunikubali tena. Mungu apewe sifa. Basi wapendwa, tunaingia katika neno la Mungu ndani ya kitabu cha Waefeso. Waefeso sura yake moja na mstari wake ni ile ya tatu hadi ile ya sita. Waefeso sura moja mstari wa tatu hadi ile ya sita. Na baada ya hapo unaweza kuruka pamoja nami ukienda katika shairi la 20 hadi ile 23. Abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za Roho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo, kama alivyotuchagua ndani yake mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu pasipo kilema mbele yake katika mapendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wana wake kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa ilivyompendeza mapenzi yake. Sita, na kwa sifa ya utukufu wa neema yake aliyotupa sisi katika huyu mpendwa. Na kwa sifa ya utukufu wa neema yake aliyotupa sisi katika huyu mpendwa. Hebu pekua Biblia yako uende katika hile shairi la 20 hadi 23. Inasema hivi. 20 inasema hivi: aliyotenda katika Kristo wakati alipomfufua toka wafu na kumuikalisha kwa mkono wake wa kuume katika pahali pa mbingu juu sana kuliko utawala wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina linalotajwa, si katika ulimwengu huyu tu, lakini vile vile katika ule utakaokuja. Na ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa kanisa, ililo mwili wake, utimilifu wake, anaitimiza vyote katika vyote. Haleluya. Kwa wale ambao wamenifuata katika usomi huu, najua ya kwamba ninasoma katika Biblia inayochapishwa katika Swahili Kongo. Na hivi ndio unaweza kutana mahali moja moja, tunapishana, lakini malengo ni mamoja ndani ya usomi wetu. Haleluya. Wapendwa, asubuhi ya leo Bwana ameweka katika moyo wangu niweze kuzungumuza juu ya neno nayosema tumepewa baraka zote. Tumepewa baraka zote. Na maanisha ya kwamba hakuna kitu ambacho Bwana ametuima, lakini baraka zote tumezipewa kutoka mawazo ya Mungu, kutoka mpango wa Mungu, kutoka Mungu wetu. Ametupa baraka zote. Na ukiangalia katika maandiko matakatifu, wakati Paulo anaandika neno hii kwa Swahili ya Kongo, anasema abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa Swahili ambao unaoyasoma nasema atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni neno kubwa ambayo Paulo wakati alipoandika hii neno akiandikia Wakristo wa Efeso, aliona alete uzuri wa Mungu, aoneshe yale ambao baraka tunazozipata kutoka Mungu wetu. Ndipo anasema abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anatanguliza kumtukuza Mungu.
Na katika neno kumtukuza, inaonesha ya kwamba anainua Mungu wetu, anarudisha heshima kwa Mungu wetu. Maana Paulo kwa Swahili ya Kongo, anachililia mafanikio bora kwa Mungu wetu, juu amegundua nini ambao Mungu alifanya kwa Wakristo. Ndio anasema, huyu Mungu yale ambayo anafanya kwetu, ambayo yanaweza kuacha nafsi yetu yakambariki, nafsi yetu yakamtukuze, ni kwa sababu yeye aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo. Kwa sababu huyu Mungu alitubariki na baraka zote za kiroho huko pahali pa mbingu. Na huyu Paul anaona ya kwamba uzuri wa Mungu inaweza tu kumsukuma ili aweze kumtukuza Mungu. Siku ambapo tutaanza kugundua yale ambayo Mungu amefanya kwa faida yetu, yale ambayo Mungu alitenda juu ya uzima wetu, hakika hautakosa kuwa na jambo lenye kumwabudu, yenye kumtukuza, yenye kumbariki Mungu, kwa sababu umeona nini ambao Mungu anastahili kwa maisha yako. Wengi wetu wanaweza pungukiwa na matamko yenye kutoka kwenye wimbo za moyo, yenye kutoka kwenye maabudu ya moyo juu ya huyu Mungu, kwa sababu pengine hawayaona bado, hawayagundua bado nini Mungu ni mwema kwao. Lakini Mungu huyu katika wema wake alitubariki na baraka zote za kiroho huko mbinguni ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Inamaanisha nini? Mbali na Yesu Kristo hakuna baraka. Haleluya. Nje ya Yesu Kristo hakuna mafanikio. Nje na Yesu Kristo hauwezi kupokea kitu ambacho moyo wako inataka huko mbinguni ikupatie. Kwa maana baraka zote, Yesu Kristo anakuwa kama bank, anakuwa kama chumba hiyo ya uchumi ambapo wanaweka hazina zote. Haleluya. Hazina zote za uzima, hazina zote za baraka. Mungu alikusudia, alipoangalia njia ya kupitia ili aweze kutubariki, Mungu akaona ya kwamba baraka zetu lazima zipitie ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana tuna woga ya kueleza watu ya kwamba Yesu peke yake ndiye uzima. Haleluya. Yesu peke yake ndiyo baraka zangu. Haleluya. Yesu peke yake ndiye mlango wa kweli. Haleluya. Ili niingie mbinguni lazima nipitie kwenye Yesu Kristo, maana hazina zote za mahitaji zangu, ya chochote ninachotamani, yamewekwa ndani ya Yesu Kristo huko mbinguni. Ndio Paul mtume anasema ya kwamba aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika pahali pa mbingu ndani ya Yesu Kristo. Mungu alipoangalia njia zile ambao anaweza kutupitia juu atubariki, Mungu aliona ya kwamba ni ndani ya Yesu Kristo tu pekee. Wapendwa, sikia, sisi tunaamini ya kwamba hakuna njia ingine inaweza kutufikisha ili tupokee kutoka Mungu isipokuwa njia ni Yesu Kristo pekee yake. Ndio maana Yesu alisema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Haleluya. Mimi ndimi njia. Na Filipo akamuliza, Baba, tuoneshe basi tunataka kujua Baba. Na Tomasi naye alichanganyikiwa katika maulizo makubwa, tutajuaje njia? Lakini sikia, Yesu akasema, unaponijua mimi unamjua Baba. Haleluya. Hauhitaji kitu chochote kuipokea kutoka mbinguni isipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ukristo haujengwe juu ya watakatifu. Ukristo, dini ya Kikristo, inajengwa juu ya Yesu Kristo mwenyewe. Maana ni yeye alifanya kila kitu. Mungu alipoangalia mtu ambaye anaweza kuwasiliana na sisi,
akamweka Yesu Kristo. Hallelujah. Na ndani ya Yesu Kristo akaweka azina zote. Chochote unachokihitaji kimefichama ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini mpendwa huyu Mungu alikuwa hivyo? Ukiangalia jinsi gani Mungu alitembea. Na hii haiko juu wewe unaitwa jina gani. Lakini Paul kwa kugundua siri hii ya kwamba baraka zote tumezipewa ndani ya Yesu Kristo, Paul anataka kuonesha kuwa Mkristo ni udamani mkubwa. Hatubaitishwe kuwa Mkristo, hapana. Ni chaguo la Mungu kukufanya kuwa jinsi ulivyo. Ndio unaona Biblia inasema kwa haya ile ya 4 ama shairi la 4 anasema kama vile alivyotuchagua ndani yake mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu pasipo kilema mbele yake katika mapendo. Huyu Mungu alituchagua, haleluya, ndani ya Yesu Kristo, haleluya. Hapana nje ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo, Mungu akatuchagua. Inataka kusema nini? Mungu akitaka kukugusa, anaingia ndani ya Yesu Kristo, haleluya. Na uko ndani ya Yesu Kristo, Mungu akakutoa, haleluya, akakuchagua. Hii inamaanisha ya kwamba mahali tunaweza fichama tu ni ndani ya Yesu Kristo. Maana chaguo letu kwa Mungu, alituchagua ndani ya Yesu Kristo ili tuwe watakatifu, ili tuwe utukufu ya Mungu wetu, haleluya. Abarikiwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka zote ndani ya Yesu Kristo. Tendo la kwanza, Mungu alituchagua. Wewe umechaguliwa na Mungu. Hauna kazi ya kujitumikia, hapana. Maana Mungu alikuchagua ndani ya Yesu Kristo. Kazi ya Yesu Kristo kwa msalaba ilimaliza kulipa bei ya mahitaji yako yote, haleluya. Ndani ya Yesu Kristo, haleluya. Si yale tu, angalia hiyo shairi la 5. Aliyetangulia kutuchagua ili tufanye wana wake kwa ajili ya Yesu Kristo sawasawa ilivyompendeza mapenzi yake. Hii ni mpango wa zamani kwa Mungu. Hata uyazaliwa bado, alitangulia kutuchagua, akatuweka juu tuwe mali yake, haleluya. Na sijaumbika bado, kama vile neno la Mungu linasema na Yeremia, nilikujua kabla haujaingia hata ndani ya tumbo ya mama yako, nikakuweka, haleluya, nikakuchagua, haleluya. Mpendwa, wakati unapokuwa umeitwa Mkristo, jua ya kwamba Mungu alikujua tokea zamani, alikuchagua na kakuweka ili uwe sifa ya Mungu wetu, haleluya. Hii ni kisa cha ajabu sana. Maana ukitembea na ujasiri hii, hautatembea sawa mtu ambaye hana tumaini. Maana unatembea unajua ya kwamba mimi Mungu alinijua kabla hata mbele hata niingie ndani ya tumbo ya mama yangu. Mungu alinijua, akanichagua katika makusudi makubwa ili aniingize katika baraka zote za kiroho. Nasema baraka zote za kiroho. Kwa hivyo si muda tena ya kulialia, si muda tena ya kuwaza ya kwamba kuwa Mkristo ni jambo kidogo, hapana. Kuwa Mkristo ni jambo kubwa. Kuitwa Mkristo ni jambo ya ajabu, maana ni chaguo la Mungu ambaye ana makusudi mema juu ya maisha yako. Na juu ya hii akaweka baraka zako zote ndani ya Yesu Kristo. Unahitaji kuenea Yesu Kristo, uingie katika mpango wa Mungu ambaye alikujua, akakutangulia kukuchagua, akakuweka juu siku moja aweze tukuza jina lake katika wewe. Kitembea, hautembee saa mtu ambaye hana ujasiri.
unatembea sawa mtoto wa mfalme, unatembea sawa mwana wa nyumbani, unatembea sawa mtu ambaye ana jina huko mbinguni, unatembea sawa mtu ambaye anajulikana na Mungu. Hatuingie kwa Mungu kama kuingia kama wageni, tunaingia kama chaguo kwa kutufanya kuwa wana wake. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema wote waliomwamini aliwapa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu. Ndio wale waliamini jina lake. Na ukiwa mwana wa Mungu unarithi kila kitu ambayo baba yako anakuwa nazo. Haleluya. Maana sisi ni wana wa Mungu. Na juu ya hii nikitembea katika Dar es Salaam, ninajijua ya kwamba mimi nimechaguliwa na Bwana. Kama Mungu akikuchagua mpendwa, kura ya Mungu ikikuelekea, unawaza hii ni tendo kidogo? Hapana. Hii ni heshima ya ajabu ya kukuweka, kukutoa mahali ulipokuwa ili akuingize katika urithi ya baraka zote za kiroho. Haleluya. Baraka za kiroho ni nguvu kwetu. Ndio naona Paul anazungumuza juu ya tendo hili. Na ndio maana ukiona Wakristo unawaza ni wazimu. Sawa vile baba mchungaji anasema mimi ni mhubiri ambaye anaonekana kama mwenda wazimu, lakini ni baraka zile ninazogundua ndani ya Mungu zinanifanya kuwa mwenda wazimu. Haleluya. Hizo baraka ninazoona kwa Mungu ambaye alinichagua, akaniita, akanifanya kuwa mwana wake. Huyu Mungu mimi sasa ni sifa yake. Angalia shairi la sita. Shairi la sita nasema, na kwa sifa ya utukufu wa neema yake aliyotupa sisi katika huyo mpendwa. Sifa za utukufu. Tuna sifa za utukufu. Kuwa mwana wa Mungu natembea na sifa za utukufu. Na hiyo sifa za utukufu hauwezi kuipata juu na pesa. Kuna watu wana pesa lakini hawana sifa ya utukufu. Utukufu ni kitu kingine na pesa ni kitu kingine. Unaweza kuwa na masomo, umesoma juu sana, unaweza julikana katika dunia, lakini kuwa na sifa ya utukufu. Utukufu ni kitu kia ajabu. Ninakumbuka wakati ambapo watoto wa Samuel, wa Eli, samahani, nabii Eli, walipofariki wote. Nakumbuka wakati walikiamueleza ya kwamba watoto wamekufa, na alafu pale pale na akafariki. Lakini sikia, huyo mwanamke mkwe wake aliposikia kinsi mkwe wake amefariki, bwana zake wamefariki, neno la Mungu linasema ya kwamba huyo mama alikuwa na uchungu mkubwa ya kuzaa. Lakini wakati alipozaa, wanawake wakamgeukea wakasema, usihuzunike maana umezaa mtoto mwanaume. Akasema, mimi sijali na mtoto mwanaume maana utukufu imetuondokea. Utukufu ikikuondokea mpendwa, unakuwa takataka. Maana kuvu yenye inakusukuma uwe na uwezo ni utukufu wa Mungu. Kwa Waisrael kuzaa mtoto mwanaume ilikuwa baraka na heshima ya ajabu, maana mrithi lazima awe mwanaume. Lakini hata kama anazaa mwanaume, na sanduku la Bwana lenye kujaa sifa na utukufu yametwaliwa na Wafilistini, hii iliacha kasema huyu mtoto ataitwa Ikabod. Ikabod maana yake utukufu wa Bwana umetuondokea. Lakini huyu Paul anasema ya kwamba juu tumechaguliwa na Mungu, Mungu ametuingiza katika orodha yake, ametuita wana, akatupa sifa za utukufu wake. Haleluya. Sifa za utukufu wake. Haleluya. Ninyi ni sifa ya utukufu wa Bwana. Lakini pengine hamjijue. Lakini siku taanza kujua kazi ambayo Yesu alifanya juu yetu. Hakika, nasema hakika, hakika utatembea kama mshindi siku zote za maisha yako. Utatembea kama mshindi siku zote za maisha yako. Hautatishwa na kitu chochote. Hata kama mawimbi yaweze kushimama, hata kama dharuba yaweze kutokea, hata kama mvurugo yaweze kutokea, ninajijua mimi ni sifa ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Mimi ni sifa
sifa ya utukufu wa Bwana. Bwana akinitazama anasema utukufu wangu ndio huyo. Hallelujah. Hallelujah. Ndio utaenda ona maombi ya Paul. Kwa sababu waliona kuna wengi sana, na hii ndio maombi yangu nikienda, kwa maana niko naanza funga hiyo shakoshi, hiyo valizi, hiyo kitu ya kuweka mavazi, unaita ni Swahili. Niko naanza funga hiyo vitu naweka ndani mavazi yangu ili nianze kurudia Kongo. Maana unaona ndege iko naenda sasa naanza kama kutuatua. Ninafunga sasa hiyo saki yangu. Niko naanza kuteremuka pole pole. Na hii ndio maombi yangu kwa Kijito Nyama. Kujijua kama uko nani. Paul kwa kumaliza ndipo Paul atasema hivi. Kama unaangalia hii shairi la 16. Siache kuleta asante kwa ajili yenu. Nikiwataja nini katika maombi yangu? Ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba ya utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Maombi yangu kwenu wapendwa ni Mungu wa mbinguni awape nyinyi moyo ya hekima katika ufunuo ya kuweza kumjua. Maana tukimjua Mungu hakika tukimjua sisi ni sifa ya utukufu wake. Tukimjua Mungu sisi tumechaguliwa. Tukimjua Mungu, tukijua mpango mzuri ambayo Mungu alikuwa nayo kwetu, utatembea ukijua ya kwamba baraka zote za mbinguni Bwana aliweza kunipatia. Paul akaona wandugu zake pengine hawajafikia hatua ya kuweza kuelewa kutembea na Mungu ni kusema nini, kumjua Yesu Kristo ni kusema nini. Ndipo Paul anasema siache kuwaleta katika maombi yangu ili Mungu wa mbinguni awape nini kuweza kuwa na hekima na ufunuo. Hekima ni kujua kupambanua ni mtu wa ndani. Lakini hii ni mlango tu ya kukusaidia kuona kitu unataka. Maana sahihi ninaweza kufahamisha mfano hii. Ninaweza anza kuzungumuza na wewe na sema naona pale ukifika kwenye wanaita Milimani City, hiyo supermarket Milimani. Unaona sehemu hii na uko hapa. Sahihi akili yako mtu wa kwa ndani anaanza kuona. Nikisema ya kwamba unaona pale pembeni katika chumba yako, angalia pale, ingia pale, utaenda kushoto, utaona kitu niliweka pale, sabuni yako pale. Saa hii nikikuambia hiyo na haya naanza kuona. Na uko hapa lakini mtu wa ndani ako naona. Mnanielewa? Ndio Paul anataka huyo mtu wa ndani apana kama mikono yake akaona na Goliath akasema huyu ni mdogo kuliko simba. Haleluya. Kama nilipasua simba nikararua hata dubu, na Goliath leo nitakuteka mateka. Mtu wa ndani akiona hakuna kitu kitakayokuogopesha. Mtu wa ndani akifunguka macho kuona nini Mungu amefanya kwetu, nakwambia uko mtu wa ajabu. Wewe ni mtu wa ajabu. Ndio Paul anafunga akisema hivi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue tumaini la kuitwa kwake. Bwana ametuita katika tumaini kubwa za kupokea baraka zote za kiroho. Haleluya. Na wingi wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Urithi wa Bwana imekuwa yetu. Bwana amerejesha urithi wake iwe yetu. Na juu ya hii ndio Paulo alisema, basi kama Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Maana sisi ni warithi pamoja na Bwana. Tunarithi ufalme, tunarithi uwezo, tunarithi enzi, tunakaa nyumbani. Sisi si watu wa kusafiri, sisi si wageni katika ahadi za mbinguni. Paul anataka watu wake waelewe Mungu. Ningelikuwa na hiyo shindani ya kudunga watu kama vaccination,
Ninge wadunga vaccination ya kumjua, mumjue kama mewaitia nini. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo vaccination ili uweze kujua wewe ni nani machoni mwa Mungu. Nasikia baraka zote ndani ya Yesu Kristo. Na hizo baraka zote ni kwetu sisi tuliochaguliwa. Mungu wangu wa mbinguni, afungue macho yako. Mungu wangu wa mbinguni, asnene na moyo wako. Akueleweshe yale ambayo moyo wangu litaka nikueleweshe. Maana ninajua kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutuelewesha mali ambapo ningeshindwa kuongea. Roho anakuambia angeongeza tena hii. Wakati Roho anakupa hiyo ufunuo, inamaanisha anakuja pamoja nasi kutuelewesha mapenzi ya Baba. Haleluya. Wewe umebarikiwa. Ukiitwa Mkristo usione ni kitu kidogo. Tembea na hiyo udamani ya kuwa Mkristo. Zungumuza lugha ya mbinguni. Maana wewe si mtu tena wa dunia. Umebarikiwa wewe. Hali yako ya kuishi, mtazamo wako ni tofauti na mtazamo ya watu wa dunia hii. Maana sisi ni sifa ya utukufu wa Baba. Haleluya. Tukitembea tunainua utukufu wa Baba. Haleluya. Acha nikuombe dakika moja tu. Na alafu Baba atakuja kufanya kazi yake. Leo ni siku tutakaribia meza ya Bwana, chakula cha Bwana. Na Bwana ametuzungumzia. Alituchagua tokea zamani. Haijalishi hali gani unaweza kuwa unapitia ndani yake. Machozi yako ni madogo kwa sababu kila kitu Baba ameyaweka ndani ya Yesu Kristo. Banki kubwa ya kimataifa ya mbinguni ni Yesu Kristo Bwana wetu. Ndio maana Yesu alisema tafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki zake. Hizo mahitaji zako ambao unahitaji kwenye benki ya mbinguni zitafuatana na wewe. Haleluya. Maana hizo ni ahadi zako. Tenamisha macho yako mbele ya Mungu. Bwana Yesu, ninainua mkono wangu kwa ajili ya kundi lako. Baba, fungua macho ya mioyo yao waweze kujua urithi mkubwa na utukufu wa ajabu, sifa ya utukufu ambao umetubariki nayo kutoka ndani ya Yesu Kristo. Mungu, maombi yangu kwa asubuhi ya leo wakujue wewe Mungu wa kweli, wakujue wewe Yesu Kristo unayebeba, unayechukua hazina ya jibu za maisha yetu. Baba, wakujue wewe Roho Mtakatifu unayetufunulia utajiri mkubwa wa Mungu Baba wetu. Ukawabariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Sana mchungaji Dennis Kalipi, tunapokea ujumbe wa neno la Bwana kwa moyo wa furaha, na kila mtu aliye na sikio na alisikie neno ambalo Roho asema na kanisa.
Amen. Tunao wenzetu ambao wanatoa sadaka ya shukrani hivi leo na wako hapa pamoja nasi na sisi wote, lakini tunapotanguliwa na hawa wachache wakifika hapa mbele tunaimba wimbo nambari ya 290.